Msikilizaji ujambo. Karibuni sana kwenye kipindi cha siku ya leo msikilizaji pale nyumbani pale. Ikiwa leo ni siku leo jamani, leo siku ya furahi pale nyumbani, na ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 pale nimepata kuweza katika jamani dakika 46 baada ya saa 4 saa za Afrika ya Mashariki hapa hewani tunapozidi kuweza kujaza mziki siku ya leo. Mzee wa kazi. Vipi bwana? Kwema. Vipi? Natabasamu tu. Kwa nini? Anafurahia. Mbona? Ni Friday. Of course ni Friday. Ni pumziko ndugu yangu. Unajua siku zote wanasema kule kwetu kwanza kabla Christmas haijafika lazima mbwembwe ziwepo. So tulipiga mbwembwe na leo hatimaye hiyo siku imefika. Ndio hii sasa. Unajua staki niseme mengi. Yes. Lakini mimi nafurahia sana kwa sababu wageni wale ambao tulikuwa tumewataja okay. Tumesema tangu Tuesday jamani. Na leo hii wako hapa ndani, wapo pamoja nasi. Watujazie mziki. Kabisa. Unajua sasa leo tunasema kila siku ya Friday inakuanga more music na let's talk. Basi kabla mengi tuweze kupata dua. Ndio. Alafu tuweze kumkaribisha msikilizaji apate kuweza kuwa tayari. Alafu wale ambao wako shambani pale na wale wako nyumbani jamani, weka sauti yote ya redio pale. Angalau hata jirani apate kuweza kubarikiwa sana. Mzee wa kazi, si utupatie dua alafu tuweze kwanza. Uache tusafiri. Tunashukuru Baba kwa sababu umekuwa pamoja nasi, na tunashukuru kwa sababu ya siku hii ya leo, kipindi hiki cha Mwangaza leo hii. Baba, tutakapokianza tunaomba kwamba wewe uwe ndiwe nahodha, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen. Msikilizaji, karibu sana kutoka pale nyumbani, pale kazini, pale kwenye bodaboda pale. Pale ambapo upo jamani, karibu sana tuweze kupata kupiga hili bonge la muziki hapa hewani katika mitabendi ya 103.9 inaitwa Baraton FM. Tunasema kwa maisha sasa na yajayo. Yaani usibanduke msikilizaji. Mimi hapa hewani kaka Bran M nimekwisha kuweza kujajaja. Leo nitakuwa mpole wa kuzungumza machache, alafu nimwachie Orina J leo akapate kuweza kufanya maneno ya kwake jamani. Kazi iweze kufanyika. Najua zaidi ya yote kuna kitu ambacho tutawauliza wageni wetu. Najua siku zote tangu utoto wangu nimeishi nikisikiza nyimbo za kutoka kule kwao tu. Kule Tanzania kule tu. Alright. Alafu nilipofika sijui nitahitaji. Mnahitaji teenagers lakini. Nilipofika kwenye umri wa ujana nikapata tena kuna zile nyimbo zingine zinatoka kule kwao. Na kuna wale wanawajua. Najua wanawajua. Na nikapata ya kwamba kumbe nyimbo nyingi zaimbwa pale kule. Alafu baadaye nikapata watu wa kwetu, baadaye mimi ni Mkisii, watajua hiyo baadaye. Si neno msikilizaji, kamkawa kula, kwa sababu hapa leo hii utakuwa unaburudika, utakuwa unapokea nyimbo kutoka kwa Iringo Advent Choir, na watakuwa natubariki kuanzia hii mida hadi takapogonga saa 7 msikilizaji. Usije ukasonga mbali. Jina langu ni Orina Junior, zidi kutusikiza hapa ndani ya Baraton FM. Basi pasipo mengi, wacha tuweze kuanza na kibao kimoja cha utangulizi ambao ni favorite yangu mzee wa kazi. Yaani hii nikisikia jamani, wacha. Alafu kule kanisani kuna ile walijaza kidogo, walisema Baraton pale. Sika ulisikia? Nilisikia. Kumbe masikio yako ni mazuri. Nilisikia. Ilikuwa siku ya Jumatano. Siku ya Jumapili pia walirudia hiyo. Safi. Weka. Sasa msikilizaji utakuwa unaipata live. Mimi niite kaka Bran M, zidi kubarikiwa. Tuanze na item ya kwanza, kilio changu. Itakuwa inakuja hewani baada ya dakika chache hivi. Zidi kubarikiwa, usibanduke msikilizaji. Tayari kuwalinda watu wake, alichopanga Mungu.
amekibadili historia yangu. Ni Mwokozi aliyeniinua, akanisafisha, akaniketisha mezani. Nalo jina langu La zamani kabadili, mabaya ameondoa. Ndiye mlezi wa maisha yangu. Ni Mwokozi aliyeniinua, akanisafisha, akaniketisha mezani. nalo jina langu La zamani kabadili, mabaya ameondoa. Ndiye mlezi wa maisha yangu. nalo jina langu La zamani kabadili, mabaya ameondoa. Ndiye mlezi wa maisha yangu. Kilio changu amekisikia, machozi yangu amenifutia. Taabu yangu Yesu ameiondoa, ameibadili historia yangu. Kilio changu amekisikia, machozi yangu amenifutia. Taabu yangu Yesu ameiondoa, ameibadili historia yangu. Nilipoanguka mavumbini kaninua, nilipotukanwa nikachekwa aliona. Amenipandisha kutokea chini, leo ninamuimbia kwa shangwe. Huyu ni Yesu. Nilipoanguka mavumbini kaninua, nilipotukanwa nikachekwa aliona. Amenipandisha kutokea chini, leo ninamuimbia kwa shangwe. Huyu ni Yesu. Kilio changu amekisikia, machozi yangu amenifutia. Na tena taabu yangu Yesu ameiondoa, ameibadili historia yangu. Kilio changu amekisikia, machozi yangu amenifutia. Taabu yangu Yesu ameiondoa, ameibadili historia yangu. Kilio changu amekisikia, machozi yangu amenifutia. Taabu yangu Yesu ameiondoa, ameibadili historia yangu. Tumaini la kikali tatimilika wakati Yesu akionekana. Mungu si binadamu, hana uongo. Upendo Msikilizaji, ni item ya kwanza kutoka kule maeneo kule ya Tanzania. Msikilizaji, wanasema jamani, kilio changu amekisikia, kilio changu. Wow, inapendeza sana kuweza kusikia jamani makala haya ndani ya 103.9 jamani Baraton FM. Tunapata kuweza kushukuru msikilizaji ambao uliye pale nyumbani pale, karibu sana tuweze kupata kuweza kupokea makala haya. Niyo awamu ya kwanza tu jamani. Kama uko pale nyumbani jamani, karibia pale jamani, weka sauti yote kwenye redio pale, angalau hata mwenzako akaweze kupata jamani habari hizi. Mimi hapa siko peke yangu,
nina jamani mzee wa kazi. Uko vipi mzee wa kazi bwana? Kwema kabisa. Unajua nilivyokuambia tutabarikiwa hapa. Na hapa leo kama kuna kitu ambacho msikilizaji anafaa jue ni kwamba akikosa hii itamchukua tena pengine miaka mingi sana. Miaka mingi sana. Vipi bwana? Ni miaka mingi kwa sababu nakumbuka walikuwa hapa, ilikuwa mwaka jana. Walikuwa hapa mwaka jana wana Light Bearers. Wamekuja ndio, wamekuja hapa leo Iringo. Kwa hivyo itachukua muda mrefu sana, zaidi ya miezi hata 8 kabla hawajaja. Kwa hivyo hakikosa hii, umekosa kila kitu jamani. Atakuwa sijui atapata gani nyingine. Basi pasipo kupoteza muda, naona mtangazaji yuko tayari kuweza kuletea makala aliyotendeka. Ningependa tu kuweza kumkaribisha kiongozi atusalamie na atueleze wao ni wakina nani katika lugha yao nzuri sana. Jamani mtumishi wa Mungu karibu sana. Asante sana. Basi waitwa nani? Mimi naitwa Maregesi January Simula, ni mratibu wa Iringo Advent Choir. Ngoja. Hata mimi nataka tuende polepole. Polepole jamani. Sababu umesema unaitwa Maregesi. Yes. Na katika la pili, unajua umesema majina matatu. Maregesi January Simula. Maregesi January Simula. Januari mwezi. Januari yani mwezi wa Januari. Okay. Jamani bwana, I was not expecting this bwana. Unajua wale ambao wanatoka pale Kisii tumezoea Mokaya, Nyanchoka, Nyamokune. Majina yapo. Majina magumu pale. Yapo. Sawa. Unatokea maeneo ya Mimi ni mwenyeji wa Msoma. Msoma. Yes. Ngoja kwaya si kwaya tu lakini Iringo inapatikana Msoma. Kanisa la Waadventista wa Sabato Iringo linapatikana Msoma mjini. Msoma mjini. Wewe unajua mji gani kule Tanzania mzee wa kazi? Mwanza. Mimi najua. Nimeenda Mwanza by the way. Nimeenda Mwanza. Nilikaa Mwanza wiki moja mwaka 2009. Okay. Mwaka 2009 wakati kulikuwa na Kamporia Pathfinder ya Division. Ilikuwa Division tulikuwa pale. Kitambo, sijui kama ulikuwepo? Mimi sitasema kitu. Okay. Sitasema kitu kwa sasa. Karibu sana. Sasa nyinyi mwajiita jina gani la official? The official name mwajiita vipi? The official name ni Iringo Advent SDA Church Choir. Iringo Advent. Yes. Right. Yes. Unajua akisema Iringo Advent SDA Church Choir yamaanisha kwamba nyinyi ndio wale mmeimba zile nahodha wangu ndiye Yesu. Ndiye Yesu. Kitu kama hiyo. Vibao hivyo ni vyenu ama hiyo ni kwaya tofauti? Hiyo ni kwaya nyingine, ila ni moja ya kwaya pale kanisani. Kwa sababu pale kanisani tuna kwaya mbili. We have the Iringo SDA Choir na Iringo Advent SDA Church Choir. Kaka Brian, wacha tufanye hivi. Sitaki Osebe Nelson atuue. Itabidi. Wacha tumruhusu Osebe Nelson asomea habari. Yes. Kisha tukirejea awamu ya pili. Kuna mengi sana ambayo tungependa tuweze kujua kuhusiana na waimbaji hawa. Yes. Na zaidi ya yote by the way, nimepata ya kwamba nafaa ni hame Kenya. Unajua kuingia kule kwenu hatuhitaji passport. Nina kipande. Kwa hivyo nitasafiri kule kwa sababu kama kwaya zipo mbili ndani ya kanisa na si kwaya ya vijana. Ngoja, una kipande cha Tanzania? Cha nchi hii cha Kenya. Na utenda naye kule? Nitaruhusiwa. Naomba niwe miongoni mwa askari wa kule. Ndio nikuonyesha vile kunaenda. Unajua siwa iwapo watu wa nyumbani wamekutuma uniondoe na mimi kunawiri maishani, tafadhali ukemewe na ulemewe kwa sababu Yesu ananipigania. Mimi nipo maishani. Msikilizaji, salia na Mwenyezi Mungu usipate kuweza kubarikiwa katika awamu ya pili inayokuja. Tuko hapa ndani ya mitabendi ya UEAB Baraton FM pale Facebook tuko live. Zidi kuweza kupata kutegea. Jamani, kama hujaiona wa Tanzania kwa macho jamani, wakati ndio huu jamani, ingia pale katika mtandao wa UEAB Baraton FM. Tuko live Facebook, fika pale na utakuwa unapata kuweza kupata kufuatilia makala haya. Mimi sibanduki, zidi kuweza kupata kubarikiwa. Niite kaka Brian M. Nami niite Orina Junior, usije ukasonga mbali. Mwangu jamani, na pia mzee wa kazi apate kusema jambo, alafu kisha tuweze kupata kumkaribisha mwalimu wakaweze kuendelea, alafu tutakuwa na mazungumzo baada ya vibao vyao viwili. Najua nimekumbuka kwamba nimehudhuria mahubiri pale kwenye BUC. Na kitu naweza kuambia ni kwamba nimefurahia sana, mbali na kwamba wana kanda zao za nyimbo ambazo watakuwa wanazungumzia. Naam. Live music ambayo kwaya hii inapiga. Unasema live music ni ile ya kuimba mdomo kavu. Mimi nakwambia, unajua siku zote wakati nasikia muziki mzuri, mimi hujiuliza kwa sababu nasoma maandiko wanasema mbinguni Lucifer, kwa sababu shetani ndiye alianguka. Lucifer angeimba sauti 7.
angetune kwaya mzima mara moja. So mimi nikisikia watu wakiimba vizuri na nikumbusha pale mbinguni ile kazi tutakuwa tukifanya. Wale tulipewa sauti za pengine kuitana kwenda baraza, tunafurahia kuona wale ambao wanaweza imba, wakimsifu, wakitukuza. Bora ukisema amen. Hiyo tu tutakuwa tunafanya. Na zaidi ya yote, by the way, watakuwa wanatupigia mbili zile live. Unajua kuna siku fulani nimesema hapa kwamba watatupigia akapela. Nikaulizwa akapela ni nini? Akapela ni nini? Ni ule muziki usio na zile instruments. So watatupigia mbili moto. Alafu wakitupigia tutarudi tuanze kupewa historia. Sawa sawa. Sasa kutoka pale. Mwalimu, kazi kwako sasa. Nitakuhimidi Yesu Bwana kila wakati daima, sifa zako zikinywani mwangu siku zote maishani. Nitakusifu kati ya watu, nitatangaza wema. Bwana, fadhili zako zote zikae nasi leo. Bwana, fadhili zako zote zikae nasi leo. Nitakuhimidi Yesu Bwana kila wakati daima, sifa zako zikinywani mwangu siku zote maishani. Nitakusifu kati ya watu, nitatangaza wema wako. Bwana, fadhili zako zote zikae nasi leo. Bwana, fadhili zako zote zikae nasi leo. Ni wimbo mpya ndani yangu, ni wimbo wa matumaini, kwa ajabu aliyonitendea katika maisha yangu. Ni wimbo wa kufanya kazi, kuwaleta wengine kwa Yesu. Ni wimbo wa kusifu Mungu kwa makuu aliyonitendea. Ni wimbo mpya ndani yangu, ni wimbo wa matumaini, kwa ajabu aliyonitendea katika maisha yangu. Ni wimbo wa kufanya kazi, kuwaleta wengine kwa Yesu. Ni wimbo wa kusifu Mungu kwa makuu aliyonitendea. Umeinua nafsi yangu toka shimoni mwa dhambi, nami ninasema sitaondoshwa kwako milele zote. Bwana ni nuru na ngao yangu, sitaogopa kitu chochote. Bwana, sikia sauti yangu, nikae hemani mwako. Bwana, sikia sauti yangu, nikae hemani mwako. Umeinua nafsi yangu toka shimoni mwa dhambi,
nasema sitaondoshwa kwako milele zote. Bwana ni nuru na ngao yangu, sitaogopa kitu chochote. E Bwana, sikia sauti yangu, nikae hemani mwako. E Bwana, sikia sauti yangu, nikae hemani mwako. Ni wimbo mpya ndani yangu, ni wimbo wa matumaini, kwa ajabu aliyonitendea katika maisha yangu. Ni wimbo wa kufanya kazi, kuwaleta wengine kwa Yesu. Ni wimbo wa kusifu Mungu kwa makuu aliyonitendea. Ni wimbo mpya ndani yangu, ni wimbo wa matumaini, kwa ajabu aliyonitendea katika maisha yangu. Ni wimbo wa kufanya kazi, kuwaleta wengine kwa Yesu. Ni wimbo wa kusifu Mungu kwa makuu aliyonitendea. Ni wimbo mpya ndani yangu, ni wimbo wa matumaini, kwa ajabu aliyonitendea katika maisha yangu. Ni wimbo wa kufanya kazi, kuwaleta wengine kwa Yesu. Ni wimbo wa kusifu Mungu kwa makuu aliyonitendea. Kisha nikaona mbingu na nchi mpya, maana mbingu za kwanza zishapita. Nami nikauona mji mtakatifu umepambwa kama biharusi. Anakuja Bwana. Tutakapoimba anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen. Haleluya, amen. Anakuja Bwana. Tutakapoimba anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen. Haleluya, amen. Pengine mchana, pengine jioni, pengine
anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen. Haleluya, amen. Anakuja Bwana, tutakapoimba anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen. Haleluya, amen. Anakuja Bwana, tutakapoimba anakuja Bwana Yesu, haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Msikilizaji, nakwambia ndio nilikuwa nakwambia msikilizaji, jamani usipate kubaduka sana, nakwambia mambo yanakwenda tu hivi hivi hapa live hapa ndani ya Baraton jamani msikilizaji FM, tunapozidi kuweza kusonga mbele jamani, tunazidi kuweza kupata kubarikiwa hapa ndani ya mita bendi hii ya 103.9 msikilizaji. Yani imekuwa ni hivyo hivyo. Bila kuweza kusahau mzee wa kazi, nimekwisha kuweza kuona jumbe zimepata kuweza kuingia hapa tena kwa nyingi tena zaidi. Tuko na huyu anajiita jamani, tuna huyu anajiita tuko na Mercy Rope anasema following live, happy preparation to all. So asante sana. Tuko na mchungaji Collins Lagala anasema following loud and clear from Bara C, watching live pamoja hadi tamati. Welcome the Iringo Advent Choir, be blessed and have a preparation Sabbath. Nilikwambia mzee wa kazi, ndio ni kama ukienda Tanzania mimi hautaniacha. Kaka, unajua ulikuwa umeanza kusema utachukua kazi ya askari. Unajua nimeona unataka kuwa askari. Ulisema unataka kuwa askari. Unaona ukisema amina itakuwa sawa. Wao wanapokea. Lakini ingekuwa Mkenya kama mimi na wewe tukisema barikiwa lakini unajua kile ambacho nakwambia yes ni kwamba iwapo unataka kujiunga pamoja nami ensure ya kwamba ID yako iko active iko active ndio nikitoka tutoke wote tukitoka tutoke wote, sikuachi nyuma. Kama unataka tuende tutaenda wote sawa. Pia tuko na Kipto Collins anasema watching live angle at Barasi tune following loud and clear. Asante sana. Naona jumbe ziko nyingi hapa, ziko nyingi sana. Tuko na mwalimu Jackson anasema following live the show, tubarikiwe wote kutoka maeneo kule ya Mugona. Asante sana mzee wa kazi. Upande wa pili nataka tuingie sasa kwenye kujua kwaya hii na tuweze kuelewa kabisa, tuweze kujua kwaya hii ilianza vipi, ilianza lini. Kuna mambo tu mengi ambayo pengine msikilizaji angependa kuweza kuyapata na kuweza kuyafahamu kuhusu kwaya hii ya Iringo Advent Choir. Unajua nimeona kiongozi amenikaribia, sijui nimuite jina gani. Unajua alinipa majina mengi sana, ulinipa, lakini lile ambalo nilishika ni mwezi, nilishika Januari. Hiyo tu ndio nilishika. Hizo zingine kiongozi utanisamehe sana iwapo nitakuwa nimesahau jina lako lingine. Ati ulishika tu Januari peke yake? Nilishika mwezi. Si hata unajua kwamba huku kwetu Januari ni naamini hata yeye ni Januari kwa kuimba. Unajua Januari mzee wa kazi, unajua Kenya kama kuna mwezi ambao tuogopa sana ni Januari. Sasa namwambia hata yeye, ndugu yangu, tukianza kukuogopa usitu basi upande wa pili mzee wa kazi. Ndio tulikuwa tuingia katika historia kabisa. Tuambie sasa historia kuhusu wana Iringo Advent. Hii kwaya ilianza namna gani sasa? Hii kwaya ilianza mwaka 2016. Ilikuwa majira ya mwezi wa 6 hivi. Mwaka wa 2016. Kwa wale wa Tanzania ambao
mulisoma hesabu. Piga hesabu ya haraka. Ni miaka mingapi? Miaka 10. Kumbe watu wamesoma wa Tanzania. Wapo wamesoma. Hesabu iko sawa. Najua hesabu zao sio kama za kwetu za kizungu. Zao ni za Kiswahili. Haikuko useme vile bwana. Pole basi. Mzee wa kazi bwana. Pole. Makosa ni yangu. Sawa. Mwelekeze tuelekeze. Kwa hiyo kwaya hii ni vijana ambao walikuwa kanisani. Na baada ya kuwa kanisani wakafikiri kwamba wanaweza kushiriki vipi kwenye kazi ya Mungu. Wapo wahubiri, wapo wainjilisti miongoni mwenu, na maanisha kwenye ushiriki wa kazi ya Mungu. Ndiyo. Na wao wakaamua watafute sehemu, watafute eneo ambalo katika hilo watapambana, watajifua ili waweze kuwa bora kwenye kazi ya utume. Kwa wao wakapanga kuwa waimbaji. Kwa mwaka 2016 kwaya hii ilianza rasmi. Na ikiwa ina mkusanyiko mkubwa wa kundi la vijana. Ambao wao waliamua kutoa muda wao kwa ajili ya kazi ya utume. Na lengo hasa la kuanzishwa kwa kwaya hii ni mambo mawili makubwa. Ya kwanza, jambo la kwanza ni kuwezesha kazi ya uinjilisti kwa kuwavuta watu, kuwasogeza karibu na Yesu kupitia uimbaji. Lakini jambo la pili lilikuwa ni malezi ya vijana. Unapoangalia sehemu kubwa ya kundi letu ni vijana. Kwa hiyo tulifikiri kwa kuwalea kupitia uimbaji wataweza kukuza karama, talanta na uwezo wao ambao Mungu amewajalia ili waweze kushiriki katika kazi ya utume na kuwavuta watu karibu na Yesu. Najua ni vizuri sana, tunafurahia wakati vijana wanajiweka pamoja na wangependa sana kueneza injili kwa ile njia ambayo wanaweza. Najua nilikuwa namwambia kaka hapa siku fulani ya kwamba mimi sikujaliwa sauti ya kuimba. Sawa sawa. Hauna hiyo vitu? Sina. Sasa jamani, sikizani kueleze ndugu yangu. Mbinguni uendi. Nitapewa mwili mpya. Kama nitapewa mwili mpya. Haikuwa twende kwa mafungu. Nitapewa mwili mpya. Lakini ilikuwa nikwambie tu live. Wewe sahau mbinguni. Nitakutafuta kama una connections. Nitakutafuta. Na pia pengine utuelezee tu, unajua kuna mara nyingi haswa kwenye vikundi vya uimbaji. Na tunafurahia sana, kwanza mimi binafsi nafurahia kwamba nyinyi mmejihusisha na kanisa fulani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba iwapo nitawaita kwenye kanisa lile ambalo ninashiriki, nitaandikia bodi yenu ya kanisa ili iweze kufanya zile approvals. Pengine utuambie tu mna balance vipi, ama mnaweza kuhakikisha kwamba, kwa sababu naamini ya kwamba kila mtu hapa ana 50 zake. Ana Vicente. Unajua najikaza sana na Kiswahili. Jamani leo najikaza. Kongole bwana. Kazi kuntu. Najikaza sana. Na nikitoka naamini ya kwamba mkuu anatusikiza. Anione lunch bana. Nitakuwa nimechoka sana. Kiswahili kigumu. Hatuko peke yako. Na zaidi ya hapo, utueleze pengine mnawezaje kubalance kati ya muziki na shughuli zenu za kila siku, kwa sababu vile mmepiga ndio mmepiga hapa live 2. Kwa faida ya msikilizaji ni kwamba hakuja kuwa na recording yoyote ambayo tumeicheza hewani. Zipo, lakini hakuna hata moja ambayo tumeicheza. Ni nyinyi wenyewe. Na nimekuwa nikisikiza, zimekuwa zikitoka vizuri, na naamini msikilizaji anajiuliza, je, mnawezaje kupiga zile training za kwenu? Mnawezaje kubalance between maisha yenu ya kawaida na uimbaji? Okay, nashukuru. Katika kwaya yetu tuna kitu ambacho tunajivunia sana. Ni kwamba tunafanya kitu tunachokipenda. Siku zote kitu kikipenda, utatoa muda. Utatoa muda. Kama unaenda kazini asubuhi, ukitoka saa 9:30, saa 10 utaenda kanisani kwa ajili ya training. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya kitu tunachokipenda, inakuwa sio vigumu kutoa muda wetu, kutoa fedha. Hawa wanakwaya ambao wako hapa wako na kazi zao mbalimbali. Wapo ambao ni wakurugenzi kwenye taasisi, wapo ambao ni walimu, we have tutors kwa maana ya wakufunzi. Tuna wajasiriamali, tuna wafanyabiashara. Kwa kila mtu anaka kitu fulani ambacho anakafanya. Lakini kwa sababu hiki kitu tunakipenda, tunajisikia vizuri tunapokuwa tunakifanya. Inatufanya sisi
kutoa muda linakuwa sio jambo gumu. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunajivunia ni kwamba wanakwaya wanapenda wanachokifanya. Na ndio maana hata tunapoimba wanaposikia the good harmony, yani wanafurahi. Inakuwa hautumii nguvu kubwa kumsaisha mtu kuja kuleta hiyo harmony tunayoitarajia. Kwa hicho kimekuwa kwa kweli ni nguvu ambayo inatusukuma miaka mingi ambavyo tumekuwa tunafanya hii kazi. Yes. Najua kaka, mwalimu niulize. Kwa sababu umesema mnajituma na kujitoa katika huduma hii ya katika himaya hii za nyimbo za sifa. Yes. Je, mna sheria kwenye kwaya ambao zinapata kuweza kuelekeza ama constitution? Unapokuwa na kundi zaidi ya mtu mmoja ama wawili, lazima muweke the rules, muweke hizo bylaws, the do and the don'ts, ili kuhakikisha kwamba mnaweza kuharmonize. Kwa sisi kama wanakwaya tuna sheria zetu ambazo zinakuwa zinatuguide. Moja wapo ya sheria ni kwamba mwanakwaya ambaye hana sare hataki kupanda mbele stage kuimba. Kwa hiyo ina maana ngoja. Yes. Hiyo ina apply kule Tanzania. Pote, hata hapa nadhani umeona mtu ambaye hana sare anabaki. Huku kuna watu wakisimama kuimba wanakaa vitenge. Sio kama unanipata. Kuna ile wana madoadoa. Wanakaa kitenge, wanakaa. Alafu mzee wa kazi sijakwambia. Kuna pali tumekwenda katika huduma ya uzinduzi wa kwaya. Ndio. Yaani kuna watu wanaweza wakaimba vizuri mpaka hata muoni uniform, mnaona vile muziki ni tamu. Lakini hapo ni Kenya. Huko nyumbani. Lakini kule Tanzania nasikia ni kama huna sare. Jamani, ukae chini. Wacha tuelezee kwa sababu najua ningependa kujiunga nao lakini hapo kwa sare sasa unaona wamenitoa. Ni kama hapo mtafanya kazi pekee. Taumia sana. For example, mzee wa kazi. Ndio. For example, mimi ni solist wale wa kuimba zile mnahitaji solo kule Tanzania. Hivyo tunaita solo. Sasa na ni yule ambao mmemtegemea kwenye kwaya kabisa. Yaani kisimama hivi fanya those things. Hata umati unasimama. Alafu hiyo siku akose kuvalia sare. Tunachomuomba Mungu ni kwamba aendelee kutupa watu wengi wenye uwezo. Tumeondoa tabia ya kumtegemea mtu. Amina. Kwa hiyo in case hayupo kuna mtu mwingine atakava hilo gap. Sasa mzee wa kazi, acha niseme kitu kweli bila kuongeza chumvi. Hawa watu nimewapenda bure. Kazi ya Mungu. Imagine. Unajua kuna ile ubinafsi ambao tuko nao kwenye kwaya. Yaani pasipo mimi hakuna pale by the way ipo. They call it the principle of without me. My friend, Wakenya wenzangu na wale ambao tunapenda kusikiza muziki na wewe ni mwanakwaya, tujifunze kutoka hapa siku ya leo. Yani you think by the way, unajua nimekuja kurealize kwa hii SDA yetu, yani wa Sabato. Ndio. Replacement ni wengi. Bana. Leo nani hata rinaje mimi nitoweke hapa kaka Brian M. Watapata mwingine ateketi hapa na kazi ya Mungu itaendelea. Hata kabla ya Jumatatu. Hata kabla ya Jumatatu. By the time tunafika Sunday jioni simu itakuwa imepigwa. Jamani, haikukuwa. Na kutakuwa na mtu hapo ulileta. Ngoja unajua kuna mtu hapo. Unajua usike serious sana. Wao wanasema ukiyavulia shati unayaoga jamani. Sasa uliyavulia. Mimi nilikuwa namalizia tu ulichoanzisha. Jamani, ilikuwa ni pointi tu. Yani pole tuendelee. Mwalimu asante. Yani imependeza sana kuweza kutufunza jambo kama, kwa sababu leo hii tumejaa na ubinafsi. Kitu kingine mzee wa kazi. Tanzania ni kama hakuna ministry. Kenya tuna ministry, unasikia so and so ministries. Zipo. Lakini Tanzania nashanga ni jina ministry amjui kutumia wa Tanzania ama mtaki hiyo jina. Kwa sababu hapa Kenya tuko na so and so ministry. Hata kama mimi na kaka yangu hapa tunaweza tukafungua hii show yetu inaitwa Mwangaza Show. Mwangaza Show Ministries. Na tutaimba sana. Na tutatengeneza launch kubwa sana. Lakini mbona nyinyi Tanzania mna majina tu fulani Iringo Advent Choir, SDA Choir. Alafu unapata kuna majina kama Jimmy Reiso Tanzania. Kuna majina kali. Hakuna neno huduma hapo. Nitarajia mwe na neno huduma pale, lakini sioni vipi ama of course mwongozo wa kanisa unaruhusu kuwa na ministries. Sio kitu kibaya. Lakini kacha ya Watanzania
na jinsi ambavyo tumekuwa tunafanya programs. Kwa mfano sisi tungeweza kuwa independent ministry, lakini kwenye organizations ya program nyingi zinazoendeshwa na makanisa, ukitaka kuinvite kwaya kama hii, lazima wasaidi na kanisa mahalia, kwa maana ya local church ambayo sisi tunatokea. Na nafikiri hicho ni kitu kizuri. Kwanza kimekuwa sana kina maintain maadili, lakini kinalinda kwaya isije ikawa inaenda kutoa huduma sehemu ambapo pengine hawajui hata wanatoka kanisa gani. Wow. Yeah, kwa hiyo ndio maana hata sisi sisi tuko chini ya kanisa la Iringo, na hatuwezi kutoka hata kwenda kwenye kanisa jirani na bila church board kuwa imepitisha. Na hata kama ni membaji kwenye kanisa la district kwenye mtaa, ni mtama kwenye mtaa wa kwenu, yes. Yani nakubaliwa kwenda, lazima church board iwe imepitisha na washirika wao wamepitisha. Tunaomba muame Tanzania waje huku mtusaidie jamani, kwa sababu huku nikitaka sitaki kutaja jina, wacha nitumie Mwangaza. Nikitaka Mwangaza Ministries wakuje waimbe, na ninajuana na kaka Brian, ni simu tu mbona nijiumize sana kuandika barua zenye pengine uenda mzee wa kanisa hawezi soma, nichoke mkono, na nampigia simu nimuulize tarehe 21 upo, aseme nipo. Sasa basi tunakuhitaji, bora mpike mapochopocho, tunakuja vinono tu. Hiyo ni Kenya. Huku nyumbani Kenya tuko hivyo. Bora siku iko na leseni ifanywe pale, tukanyage. Swali lingine, wa Tanzania nyinyi mnajua kukanyaga nyinyi? Do you do this? Baadhi mnavikanyagi kule Tanzania. Unajua niliwatazama mlipokuwa mkiimba siku ya Jumatano jioni, wakati mvua ilinyesha kabla watu waondoke, mlipiga nyimbo karibia 4 kwanza 5 zilikuwa 5 zikifuatana. Vile mlivyoviona vikifanyika, wale ni wangwana tunawaita vikanyagi. Hiyo sasa ndio tunaita kukanyaga. Yani mzee wa kazi tunasema hivi, wakikaa chini miguu yao inauma. Yani hatuwezi kaa chini. Unajua nasema muziki unafaa upokee na masikio kwanza, kisha ukiguswa ni kichwa. Ukipata ni sana. By then nilichokipata kiko kule kwao ni kuinua mikono na kumshukuru na kusema amina. Sasa huku kwetu ni vizuri hata miguu ihusike. Tumefika hapo. Of course kwa Iringo Advent huwa tunabadilika kulingana na mazingira ya watu tunaowahudumia. Before sisi hatujaja Baraton, of course tulipata invitation almost 2 to 3 weeks, haikufika 3 weeks sisi kwamba tunatakiwa kuja Baraton. Kwa hiyo ambacho tulikifanya, tuliingia kwenye social media, kwenye mkatutazama, YouTube, tukaangalia the programs, jinsi the Rusty Wose ambayo ilifanyika, tukaona performance of the right bearers. Kwa hiyo tukastudy, tukajaribu sasa kuincorporate muziki wetu na Baraton. Kwa hiyo tulikuja na vitu ambavyo tuliona hivi vitakuwa ni kwa ajili ya watu wa Baraton. Lakini tuna nyimbo za gitaa, tuna nyimbo za kumachi, tuna hizo za kukanyaga. Mwalimu asante. Mzee wa kazi kidogo tu, naomba tu test hii moja. Yani tuna test kidogo tu. Alafu kabla mpate kuweza kumaliza show ya siku ya leo, tunaomba at least kuna zile za Kenya mnajua kidogo. Jamani wa Tanzania, hata amjui hata ya Kenya. Ni kama sasa wanataka sisi tufukuzwe, tutolewe hapa. Ndio nimeona, lakini haijambo. Nitazungumza na, naomba tuguze tu 2-3. Tutakuwa napata kuweza kurejea. Msikilizaji jamani, inakuwa ni kipindi hiki kinapata kuweza kuitwa Mwangaza. Na kabla tuweze kupata kuweza kutoweka hewani katika awamu hii ya pili, naomba waguze kibao kimoja hivi, tutapata kuweza kurejea. Alafu kuna swali hapa. Ndio. Kuna swali ilikuwa tuweze kupata kuuliza ya kuwa je, munapitia changamoto au magumu kwenye huduma hii ya uimbaji? Yule ambaye alikuwa anatueleza apate kuweza kujiandaa, mimi nipate kuweza kuniita kaka Brian M. Nami ni Orina Junior. Msikilizaji, tukiwaruhusu watuimbie, ni kukumbisheni kwamba hapo kesho tutakuwa tunasherehekea Adventist World Radio Day pale kwenye Baraton Kiswahili Church. Msikilizaji, kuanzia mida ya 2 asubuhi hadi zitakapogonga saa 11 jioni saa za Afrika ya Mashariki. Usije ukakosa, njoo uweze kutangamana pamoja nasi, utagusane na watangazaji kutoka Baraton FM. Mimi Orina Junior nitakuwepo, kaka Brian atakuwepo, mkurugenzi atakuwepo, Osebe Nelson atakuwepo. Msikilizaji, usije ukaikosa, kwa sababu hiyo pia nayo itakuwa kubwa tena sana. Yani usibanduke, usikanyage waya msikilizaji. Ndio hiyo. Ndio hii Teta by the Iringo Advent Choir Tanzania.
Sio radio tu, hii ni radio ya kisasa, bora zaidi. Unifunike kwa vazi la haki, usimame upande wangu. Adui ajapo kupigana nami, Bwana unishindie. Maana Bwana wewe waweza. Maana Bwana wewe waweza. Unifunike kwa vazi la haki, usimame upande wangu. Adui ajapo kupigana nami, Bwana unishindie. Maana Bwana wewe waweza. Maana Bwana Wewe waweza. Bwana utete na uwateta nami. Upigane na wapigana nami. Ushike ngao na kigao. Simama unisaidie. Waaibishe, wafedheheshe wanichukiao. Bwana utete na uwateta nami. Upigane na wapigana nami. Ushike ngao na kigao. Simama unisaidie. Waaibishe, wafedheheshe wanichukiao. Bwana utete na uwateta nami. Upigane na wapigana nami. Ushike ngao na kigao. Simama unisaidie. Waaibishe, wafedheheshe wanichukiao. Bwana utete na uwateta nami. Upigane na wapigana nami. Ushike ngao na kigao. Simama unisaidie. Waaibishe, wafedheheshe wanichukiao. Msikilizaji, nakwambia ni awamu hii jamani ya pili, na sioni kama tumeanza. Sijui kama tumeanza ama tuko wapi. Bado Mzee wa kazi bado. ni kama ndio tumeanza sasa. Bado unajua Tumefika pahali. hii second hour, hii second hour tulikuwa tunawagusisha tu. Ehe. Ni yapi yanakuja. Bwana teta. Bwana na. By the way, wimbo na. nilibahatika sana kuusikiza moja kwa moja. Sasa ilikuwa useme yote. Nilibahatika, ni vizuri niseme. Unajua wewe babu yangu aliniambia kama tamu ramba. Kama tamu ramba. Siwezi achana nayo. Kama tamu ramba. Alright. Ni hivyo, nilibahatika sana kusikia wakiimba moja kwa moja. Na nimesikia wimbo huo ukichezwa kwenye kanda. Fanya hivi sawa. Fanya hivi. Nigusie line mbili. Tafadhali. Nitakubaia lunch. Tafadhali. Unajua leo nimejitoa kwa moyo mkunjufu. Kama ulitaka nife njaa, ulisema tu leo sitaki ule. Kwa sababu sasa kwanza tuko wote in the same school nani. Kuna wimbo najua watatuimbia. Gani? Gani? Walimba naenda kwa Kiswahili nasema machozi yatafutwa kifo nana. Ayo najua, leta ingine. Nipe ingine. Najua hata mimi nina siku zangu bwana. Jamani. Sasa utaniua. Na ninaona wewe utanimaliza. Sawa. Na kama watu wa nyumbani mmeshirikiana mnasaidiana sana. Mzee wa kazi sina ubaya. Naomba msikilizaji, kwa dakika 2 ningependa kuweza kumkaribisha yule atakayetueleza kama mnapitia magumu kwenye kwaya kwa dakika chache tu. Alafu itakuwa ni vyema sana. Alafu itakuwa inapata kuweza kupendeza. Mzee wa kazi. Unajua akituelezea hayo. Kuna ingine inaitwa tunataka nyama. Abadhi walimba hiyo pia. Walikanyaga vizuri. Na ilinigusa sana kwa sababu inanikumbusha tunataka nyama. Alafu kuna Watanzania ni kama hawana hivi vitu ya sisi wa Kenya. Yo Kenya tuna Tanzania mnaimanga tena nyinyi sauti ya tatu.
Hebu sauti ya tatu mguze kidogo. Wacha tuwaone guza kidogo sauti ya tatu. Wacha niwape. Kidogo tu sauti, kidogo tu. Na watugusie hiyo tunataka nyama. Chorus ya tunataka nyama. Chorus. Karibu laina kwanza hivi tu kwa dakika chache tu. Watuguzie stanza 1 na chorus. Hiyo ndakuja kwa awamu ya 3. Naomba nikueleze kitu kuhusu tofauti ya Kenya na Tanzania. Guza kidogo. Waguse kwanza. Nataka watugusie gani? Hiyo teta hiyo. Teta hiyo. Pale kwenye chorus pale. Ndugu yangu atangara, unajua ndugu yangu yuko atangara. Hiyo atanitoa timing hapa. Ataniua. Sijakwambia mzee wa kazi. Kuna siku ameguza inaitwa ile song ya Never Grow Old kwa Kiswahili. Jamani ilikuwa tamu bwana. Nakuona. Jamani. Nakuona sana. Hii ndio utamu. Na hizi tabia nilikuwa nimemwambia tajiri akukataze kabla tuingie hewani mbele ya wageni. Unajua acha nikwambie ikiwa tamu unaramba tu. We chapa. Alafu makosa tutarekebisha makosa baadaye. Baada ya kufanyika. Safi. Watugusie kidogo. Ndio tuwaulize hiyo swali kama wao wana mbuzi kule kwao. Yes. Bwana nami upigane na wapigana nami ushike ngao na kigao Ngoja hii kwa muimbe sana. Unajua nyinyi mnaweza kufanya tusikie vibaya hapa bwana. Si eti kwamba sikukuambia. Wanafanya tusikie vibaya. Unajua nilikuwa nataka nishine kidogo. Unajua kuna wakati wangu hata wa kushine bwana. Sasa jamaa anataka kufanya kila kitu mpaka ya kwetu ni yeye. Na wamesema hapa tunafanya hii kazi kwa tukiwa wote pamoja. Sasa unajua wacha tuulize kama kule kwao wana mbuzi. Sasa unajua hapa Kenya tuna sijui mzee wa kazi tuguze kidogo hii. Nataka niguze kidogo hii. Utafanya mbuzi ama nitafanya mbuzi? Leo naomba ufanye ndio nisichome ndio nitwe kule Tanzania. Najitune. Kujitune kwa Kiswahili mnasemaje? Kujitune. Ni kujitune. Safi, najitune. Safi, gusa. Bwana nena. Yaani ona vile walieka hiyo yao. Kuna kitu walimiss kidogo. Nijue pale nitaingilia. Utaingia na wao waingia alafu mimi niweke tumbuzi. Alafu mimi nitafanya tu mambo yangu. Sio unaelewa. Mwalimu tupe mwalimu. Mimi nitaweka mbuzi. Haya tupe. Bwana utetera wateta nami. Bwana. Jamani. Ama sijaingia. Ni hapo. Mwalimu umeweka vizuri. Iko sawa. Nimepita audition. Si wewe unaelewa audition nishapita. Si wewe unaelewa, unajua hii mambo nilikufunza ukashika hivi vitu mbio mimi. Ya Mungu mengi. Nikasema hii mambo ni kuachie tu wewe ufanye kwa siku ya leo. Lakini tukienda Tanzania, mimi yangu ndafanyia kule Tanzania. Lakini uzuri unajua la msingi ni kwamba mimi nishapita audition. Nimeona wawili watatu nitawaweka bench. Wamesema uko sawa. Alisema wana watu wengi hawataki kutegemea mtu nikiingia. Itabidi nikuwe hiyo kitu. Sitaki nijisifu. Wacha nikwambie. Sitaki nijisifu. Mzee wa kazi. Lakini ile mbuzi ninaweza piga. Mungu tu anajua. Ngoja kwanza. Tanzania ni waulize wanataka. Si unaona nilikuambia nimepita audition wewe. Mimi ni hatari. Bwana teta na teta onami. Hamtaki kunisaidia Au mnaniseti. Ama tuweke soap mzee wa kazi. Ama tuguze soap kidogo tuone kama inaingia. Alafu tumpatie mtangazaji aweze kupata kufanya ambashara. Akishamaliza tu hivi. Turudi na changamoto. Naona akishamaliza tu hivi, akika kikomo tu hivi. Ndio. Tunapata kuweza kumalizia makala haya kwa sababu hakuna siku utawapata hawa jamaa tena Kenya. Na kama watakuwa hawatakuwa katika Baraton FM. Hawatakuwa Baraton FM tena. Na nimeona wakinialika makambi kule kwao na by the way watu alike siku za makambi. Acha si makambi tu. Unajua wana celebrate 10 years mwezi wa June. Ni June Brian. Jamani unajua. Nilikwambia ID yako ensure ya kwamba Huduma Center umepita. Ni kama nataka tunaweza tukafanya online. Kwani wewe hutaki kupikiwa chakula cha Kitanzania? Ile alafu naambia jamani na kuitishia mwaliko wakubwa wako hapa, wewe hautaki, unataka online. Mimi nasema hivi.
hiyo jambo litendeke kwa jina la Yesu. Amina. Sikuwa nimemaliza kuongea jamani, kaka yangu. Nilikuwa nafikiria unanitoa supu. Jamani siwezi. Sasa wacha waguse, wape sauti ya mbuzi. Wacha waguze kidogo tu supu, sauti ya kwanza. Alafu naona mwelekezi yako hapa kuniambia jamani, tuweze kupata kuharakisha kwa sababu akisha manza tu hivi news hivi tuko hapa bampa kwa bampa. Kabisa. Msikilizaji, usibanduke, jumbe zako ndakuwa nikisoma katika awamu ya 3 pale. Yani usibanduke, hatuja kuacha nyuma msikilizaji. Tutakapokuja katika awamu ya pili jamani, weka mjazo pale kwenye simu, alafu kapige simu hapa hewani jamani, wasalimu wa Tanzania kwenye simu. Jamani, ama mzee kazi vipi? Ni hivyo. Wasalamie jamani wenzetu hawa. Mfanye ile kitu watu wangu. Haya muniwekee. Mimi nitaweka sauti ya mbuzi. Tungepata lyrics jamani, wangeona moto. Lakini wacha tu niweke tu hapo kwa sauti ya mbuzi. Nitajua pahali pa kuweka. Lakini kwa sababu wao ni guest choir, wacha tuwape nafasi. Safi. Haya. Bwana utete nao watetao nami, upigane nao wapiganao nami, ushike ngao na kigao, simama nisaidie, wafedheheshe wanichukiao. Sauti ya pili wa join. Bwana utete nao watetao nami, upigane nao wapiganao nami, ushike ngao na kigao, simama nisaidie, waaibishe, wafedheheshe wanichukiao. Msikilizaji, tunaomba yani usipate kukanyaga waya. Yani nakwambia kama itakuwa ni hivi, na unajua hapa ni Kenya na hapa ni duniani. Sasa binguni itakuwaje? Haitakuwa moto. Jamani watu wangu, tusikose binguni jamani. Kama unasikia imepata kukujia msikilizaji, usipate kuweza kubanduka katika makala haya ya 103.9 Baraton FM. Tuko hapa na tunakuja kusema kila siku kwa maisha. Sasa mzee wa kazi na yajayo. Barikiwa, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutapata kuweza kurejea. Asante sana.